Waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang’i leo hii alifika mbele ya kamati ya Bunge la Seneti kuhusu usalama wa kitaifa kuelezea hali iliyosababisha kukamatwa kwa maseneta watatu siku ya Jumatatu. Mkutano huu ambao pia ulihudhuriwa na inspekta jenerali wa polisi Hillary Mutyambai na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti, hata hivyo haukuruhusiwa wananchi na vyombo vya habari. Matiang’i aliitwa na Bunge la Seneti kufuatia malalamishi ya maseneta kuwa kukamatwa kwa wenzao kuliniua kuwazuia kupiga kura ya kuamua kuhusu mbinu mpya ya ugavi wa mapato miongoni mwa serikali za kaunti. Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang’i, inspekta jenerali wa polisi Hillary Mutyambai na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti waliitwa leo katika Bunge la Seneti kueleza kuhusu kukamatwa kwa maseneta watatu siku ya Jumatatu. Hata hivyo, vyombo vya habari vilizuiwa kuangazia mkutano huo ambao ripoti yake inatarajiwa kuwasilishwa katika Bunge la Seneti wiki ijayo. Maseneta wamedai kuwa kukamatwa kwa wenzao ni hatua ya kuwanyima haki ya kupiga kura ya kuamua kuhusu mfumo mpya wa ugavi wa mapato miongoni mwa serikali za kaunti. I want to tell these people there is no need of all this. Seneta wa kaunti ya Bomet Christopher Langat, Stephen Lelegwe wa kaunti ya Samburu na Cleophas Malala wa Kakamega walikamatwa na polisi siku ya Jumatatu. To subvert the Mr. Speaker's sovereign right of the people of Kenya under Article 1 of the Constitution that was donated to Senator Malala, Senator Langat, Senator Lelegwe to come and exercise on the floor of this house, and for any colleague in this house to support that process, Mr. Speaker, it will be a pity. Kukamatwa kwa maseneta hao kulipingwa katika Bunge la Seneti na eneo la Mumias, na pia kushtumiwa na naibu wa rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Maseneta ambao kwa sasa wako likizoni wanaendelea na mashauriano kwa lengo la kubuni mbinu ya ugavi wa mapato miongoni mwa serikali za kaunti itakayonufaisha kaunti zote. So we would want to encourage Senate ili sasa ikifika next week Tuesday wawe na solution ili tupate pesa tuweze kulipa mshahara. Gavana wa Kiambu James Nyoro amesema utoaji huduma katika maeneo ya kaunti huenda ukakwama na kwamba kujiandaa kwa serikali za kaunti kunategemea utoaji kwa wakati unaofaa wa pesa zilizotengewa serikali za kaunti kwenye bajeti. Edward Kabasa, Darubini ya Channel 1.